Huyu mama ananiulia kideri gani? Naumwa bwana, fungua haraka. Si utoke, tumbo inaniuma, naharisha bwana. Harakisha, fungua, fungua. Bwana kutamalisha, suungoje kwanza bwana. Na tumbo inaniuma. Bwana mama, ijatoka. Kideri bro, kideri. Tunaona hizi bwana kutamalisha. Ngoja kwanza nimalize bwana. Ngoja. Kideri bro. Inatoka. Tumbo inaniuma bwana. Ngoja kwanza bwana. Harakisha niende. Bwana tumbo bro. Harakisha bwana, mimi inaniuma. Aragisha bwana, aragisha. Aragisha inatoka, aragisha bwana. Aragisha. Bro, tumbo, tumbo bwana. Aragisha. Wewe mama jana aliniulia kidheri mbaya, bro, tumbo. Tunge tulia kwanza bwana.